lovies, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza samaki ambaye amepakwa na sauce. Kwa tunaweza tukamuita huyu samaki ni samaki ambao yuko fried but amekuwa dipped into beautiful coconut sauce. So let's get started lovies. Msisahau ku like, comment na kushare na pia msisahau kusubscribe kwenye hii channel. Cha kwanza kabisa utakachofanya ni utachukua frying pan yako ama utachukua sufuria yako kubwa, utaweka mafuta ya kutosha, then utaweka vitunguu vyako ambavyo ulikuwa umevikatakata pembeni, utavidumbukiza hapo na kuanza kuvikaanga vitunguu vyako. Mahitaji yote nitaweka katika description box below. Naomba muangalie hapo chini ili uweze kujua unahitaji nini kabla hujaanza kuandaa huyu samaki wako. Na samaki mimi nilitumia samaki wa sato, nilikuwa tayari nimeshamuosha, nimeshamkaanga vizuri, nimeweka pembeni. Kwa hiyo kama hujui jinsi ya kukaanga samaki, na video huko chini unaweza kaangalia hapo namna ya kukaanga samaki wako ili uweze kuwa na maximum flavor. Kitunguu chako kishaanza kuwa cha brown kama hapo mnavyoona hapo. Cha kwangu kilivyoanza kupata brown, utaweka carrot pamoja na hoho zako. Na zenyewe utaanza kuzifry kidogo mpaka pale utakapoona kwamba na zenyewe zinaanza kuturn a little bit brown. Sasa tutaendelea na step inayofuata. Kisha nitaweka kitunguu swaumu pamoja na tangawizi ambao nilikuwa nimeshaandaa pembeni kijiko kimoja kidogo, then nitaweka spices zangu ambapo hapo nimeweka fish masala, mixed herbs pamoja na garam masala. Na pia nitaka niwaambie kwamba nina video huko chini ambayo inaonyesha jinsi gani unaweza ukaandaa kitunguu swaumu pamoja na tangawizi yako na ikaweka kwenye friji kwa muda mrefu sana, na pia itakurahisishia katika upishi wako. Kwa hiyo utaanza kuvigeuza, hakikisha moto wako uwe medium to low ili usije ukaunguza viungo vyako. Baada ya spices zako sasa kuwa zimeshaiva kama muda wa dakika 2, utaweka sasa nazi. Oh yes, hapa ndipo tunapopata ile flavor tunayoitaka, na hapa ndipo tutakapopata ule mchuzi tunaotaka sisi. Yani the sauce is just going to be amazing because of this coconut milk. Kwa hiyo kama unatumia nazi ya pakti ni sawa, unaweza ukatumia nazi yako ya pakti ukaweka ukachanganya na maji kidogo, lakini kama hautumii nazi ya pakti kama mimi, unatumia tui lako la kwanza tu, usiweke tui la pili. Kwa utafanya kama naufanya mimi hapo, utakoroga ili tui lako lisije likakatika. Baada ya dakika chache sasa sosi yetu itaanza kuwa nzito kama mnavyoona hapo. Ikishaanza tu kuwa nzito, tutaanza kuweka ingredients za mwisho ambao tutaweka soy sauce kijiko kimoja kikubwa, pia tutaweka oyster sauce mama sita kijiko kimoja kikubwa. Then tutakoroga vizuri, ikianza kuchemkia na yenyewe vizuri kidogo, tutamalizia kwa kuweka Royco mchuzi mix ambao tutakuwa tumetumia kijiko kimoja kidogo, tumechanganyia na maji kidogo kwa pembeni, alafu tutamiminia katika hii sauce yetu. Royco inaongeza ladha na pia inasaidia kufanya hii sauce izidi kuwa nzito. Kama mnavyoona hapo sauce imezidi kuwa nzito kama nilivyoambia. Mind you, msiweke chumvi wakati mnaanza kupika hii sauce kwa sababu kitunguu swaumu kama ule kitwanga na chumvi kitakuwa kina chumvi. Then oyster sauce ina chumvi, soy sauce ina chumvi. Kwa hiyo chumvi utaweka mwishoni kama nilivyofanya mimi hapo baada ya kuonja hii sauce. Kama ukiona unahitaji wa chumvi kidogo ndipo utaongezea chumvi yako. After that sasa tutakuja kumiminia wale samaki wetu. Baada ya sauce kuwa tayari, tutamiminia samaki kama nilivyoambia hapo awali. Samaki wangu mimi nilitumia red snipers. I think red sniper unaweza ukapata kokote ukienda kwenye maduka ya samaki, au kama unaenda moja kwa moja ferry. I don't think kama ferry wanauza, sijui, sitakwambia. Tafuteni kokote ambako wanauza samaki. Samaki yoyote unaweza ukampikia hii sauce, ndio ninachotaka kuambia. Unaweza ukatumia sato, ukatumia sangara, ukatumia kikubwa, any type of fish unaweza ukatumia hii sauce. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, nitawachanganya vizuri na sauce yangu. Nitaacha kama dakika 2-3 katika jiko pamoja na hii sauce katika moto mdogo ili sauce iweze kuingia ndani zaidi ya samaki. Then tutamalizia kwa kuweka ingredients yetu moja ya mwisho kabisa. Ingredients yetu ya mwisho ni limao. Kwa tutaweka limao letu kama mnavyoona hapo ili kuweka kale kaugwadu kidogo kwenye samaki. You know how it is. Samaki pamoja na limao, jamani, it's just like
sijui nielezaje, it's just a perfect combination. Kwa hiyo jamani, jaribuni hii sauce, I'm sure mtaipenda wewe pamoja na familia yako. Huyu samaki ni mtamu sana, naombeni mkajaribu hii recipe, then mtaniambia kwenye comment section below. Asante sana kwa click kwenye video hii, msisahau kulike, comment na kushare pia, na post on Tuesday and Sunday. See you next time, lovies. Bye bye.